الحمد لله الذي جعل سيدنا محمدا صاحب القرآن وأهل القرآن والصلاة والسلام عليه دائما سرمدا إلى يوم الدين وبعد leo kwa tawfiki yake Mwenyezi Mungu tutaingia aya ya tatu baada ya kwamba Mwenyezi Mungu alituwezesha kusoma aya mbili la uqsimu bihadha albalad wa anta hillum bihadha albalad tumesoma jana leo tuangalia wa walidin wa ma walada wa walidin wa ma walada pia ni kiapo ambacho Mwenyezi Mungu ameapia kwamba anaapa kwa mzazi na alichokiza au anaapa kwamba anaapa kwa mzazi na kuzaa kwake yote ni mamoja tu ma itakuwa masdaria na apa kwa mzazi na aliyemzaa eh na apa kwa mzazi na aliyemzaa zote ni tafsiri man ma kwa maana man nini kusudio kwa sababu Qur'an ni tofauti kidogo na vitabu vingine lazima tuwe na marejeo ya hakika ya kitafsiri ndio Qur'ani inavyohitaji kufasiriwa kwamba marejeo ni yapi katika at-tasihil li'ulum at-tanzil tafsiri hii at-tasihil li'ulum at-tanzil katika tafsiri hii ameweka wepesi wa hoja zote zinazowazungurukia wafasiri mbalimbali namna walivyofasiri wa walidhin wama walada na hapa kwa mzazi na aliyemzaa au na alichokizaa akasema fihi khamsatun akawalu mna kauli tano hapa kauli ya kwanza walid mzazi kakusudiwa Adamu alayhi salam na mtoto wa Adamu alayhi salam na mtoto wake kwa nini hivyo kwa sababu Adamu alayhi salam ndiye abul basharil awwali hawa ndio baba wa watu wote wa mwanzo katika Uislamu abul bashar wako ni wa aina tatu kuna ambaye ni Adamu alayhi salam ni abul bashar wa pili ni shithi mtoto wa Adamu alayhi salam anaitwa shithi pia anaitwa baba wa watu ndio baba wa watu wote shithi hiyo ni kama ilivyo katika tarehe ya Tabari asema faminuhu kana naslu wa ansabu nasi wa ansabu nasi liyaumi kulluhum ilaihi duna abihi adama fahuwa abul bashar illa ma kana min abihi wa ikhwatihi mimma lam yatruku akiba katika tarehe at-Tabari anasema huyu shithi kutokana naye ndio kumeanza vizazi vyote na nasabu zote za watu wa leo wote wametokana kulluhum ilayhi wote hao ni kwake yeye wanaegemezwa kwa nani Shithu ibn Adam asiyekuwa tu baba yake ndio hayupo katika hesabu hiyo yeye na bidhai Adam ni abul bashar na ndugu zake ambao wao
hawakuacha uzazi unaoendelea. Kwa hiyo aliposema wa walidi wa mawalada katika hii at-tasihili li ulumi tanzil, maksudio yake ni kwamba ni Adamu alayhi salam na Shith, ni habari ya kwanza. Habari ya pili wa walidin wa ma walada, mzazi na alichokizaa, anakusudiwa Abul Bashar Thalith, baba wa watu ambaye ni wangapi huyo? Watatu, ambaye ni Nabii Allah Nuhu alayhi salam. Anasema annasu kulluhum min ba'di mahliki nuhin ila al-yawm innama hum dhurriyyati nuhin fal'ajam wal'arab auladu sami. Ni kwamba kwa ufupi ni kwamba anasema watu wote baada ya kuangamia watu wa Nuhu, na watu wa Nuhu waliangamia wote, wale walioingia kwenye safina waliangamia, walikufa, na baada ya pale pia wale ambao waliosalimika pia walikusha wote, kukabaki yeye Nuhu alayhi salam na wakabaki na watoto wake watatu, Sam, Ham na Yafithi. Sam, Ham na Yafithi. Sam, kwa mujibu wa At-Tabari, naye ni mu'tamad katika dini, Abul Jafar At-Tabari bin Jarir At-Tabari, Ma'utabari huyu, kwa mujibu wake anasema kwamba Waarabu na Waajem hawa ni watoto wa Sam, lakini watu weusi wametokana na Ham, na kuna wengine wametokana na Yafith. Kwa hiyo hapa akisema wa walidin wa mawalada ni kwamba anamwapia Nabiullahi Nuhu alayhi salam na uzazi wake, na uzazi wake kwa kusudiwa hawa watoto watatu waliopita katika tafsiri hizo. Tafsiri ya tatu, kuna wanasema walid ni Nabiullahi Ibrahim, wa ma walada alichokizaa ni watoto wake. Kwa nini wamemnasibisha Nabiullahi Ibrahim na hili? Wakasema ni kwa sababu Nabiullah Ibrahim alayhi salam ndio Abul Anbiya, ni baba wa mitume wote waliotajwa ndani ya Qur'an, wanatokana na Nabiullah nani? Ibrahim. Kwa walidun wa mawalada, baadhi wa fasiri wakaenda kwamba makusudio ni Nabiullah Ibrahim alayhi salam na uzazi wake, na hapo ni ma utaifanya ni ya masdaria. Tafsiri ya nne ni Muhammadun, ni mtume Muhammad wa mawalada na alichokizaa. Kwa nini mtume Muhammad awekwe ndio walidi pale? Yeye ndio Abul Bashar, yeye ndio khairu khalqillahi kullihim, mbora wa viumbe wote. Tafsiri ya tano, ambao ndio tafsiri ya jumhuri la ulama, na ndio tafsiri tutakaoenda nayo sisi pia, ndio tafsiri ya kundi kubwa la ulama, ni kwamba ni jinsu kulli walidin wa mauludin, ni jinsi ya kila mzazi na kile alichokizaa. Niliona niwape mitazamo hii ya tafsiri, lakini twende na hii ya mwisho wa walidin, na mzazi yoyote yule, wa ma walada, na kile alichokizaa. Muda wa kuwa mzazi huyu kaletwa tu kwa ismu jinsi walidi, mzazi kwa jinsi, katika mantiki mnajua kwamba ni jinsi, sio mzazi, kwamba atakuwa ni mzazi yoyote yule na kuzaa kwake. Kwa nini hili limechukuliwa na wafasiri wengi wa Qur'an?
ni kwa sababu ukimtazama, ukisoma mzazi na namna alivozaa, na mtoto na namna alivozaliwa, moja kwa moja utakuona utukufu mkubwa sana wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao utukufu huo unamwenea kila mtu. Unawaenea mitume, unawaenea wasiokuwa mitume, kwa sababu yako mafungamano makubwa kati ya mzazi na mtoto wake, mafungamano ambayo yameshinda maelezo ya kibinadamu. Miongoni mwa hayo, mtoto ni sehemu ya umbile la mzazi. Kwa anapoa pia wawalidi wa mawalada, vyote viwili hivi vimeapiwa na Mwenyezi Mungu, mzazi na mtoto wake. Kwa nini? Kwa sababu huyu mzazi ana mafungamano ya moja kwa moja. Mtoto ni sehemu ya umbile la mzazi. Wewe ukiwa ni mtoto, jua una sehemu ya mama na una sehemu ya baba katika umbile lako, ndio asili. Kwa mfano, kwa upande wa mwanamume, ili kupatikana mtoto, anatoka anatoa mdudu katika mwili wake, kutoka mdudu ana umbile la kati, ana mkia na ana kichwa. Mdudu, wale wanaangalia vizuri juzi tafsiri na ZBC tu, wameona wale wadudu wanaotoka katika mwili wa mwanamume. Tunawaita wadudu kwa sababu tu ya kufanana na wadudu kimaumbile, kwa sababu ni mdudu kabisa ambaye anamkia na umbile kati. Hiyo ndio inaitwa nutfa, mbegu ya uzazi. Na Qur'an imetofautisha nutfa na majimaji, ambao hizi mbegu za uzazi zakaa kwenye majimaji yale, ikatofautisha Qur'an, ikaweka ni vitu viwili tofauti. Alam yaku nutfatan mimmaniyi yumna. Sasa kukaa kumetofautishwa ni kwamba majimaji yale kama ni bahari au ni maji ambayo anaishi huyo anayefanana na mdudu. Mimi napenda kumuita ni mdudu, sababu huwezi kutofautisha na wadudu. Lakini ndivyo ambavyo ukiambiwa hii ndio chanzo, ni mbegu ya uhai ya mwanamume, umbile lake ni mdudu kabisa. Sasa yule hawezi yeye mwenyewe kusababisha uzazi, lazima kuwe na kitu ambacho chafanana kama ua fulani hivi, umbile lake kama ua fulani hivi, kwa mbali kilitazama kama ua, lakini ndio yai la mwanamke. Makutano yake ndio kunapatikana wa mawalada. Tukona pamoja, hayo makutano yake ndio kumekutana wa mawalada, ni mchanganyiko wa vitu hivi viwili ndio akapatikana mwanadamu. Ndio maana Mwenyezi Mungu katika Qur'ani akasema alam yakun nutfatan min maniyyin yumna thumma kana alakatan fakhalaka fasawwa thumma kana alakatan fakhalaka fasawwa faja'ala minhu az-zawjayn adh-dhakara wal untha alaysa dhalika biqadirin ala an yuhya al-mauta. Hakuwa mwanadamu ni nutfa, yani manake nutfa, hata ile Kiislamu ile ya mwanamke pia huitwa nutfa na mwanamume pia huitwa nutfa. Huko atasema ile inaitwa yai, hii inaitwa mdudu, kakidudu fulani hivi, kama mdudu hivi. Lakini Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kaita tu nutfatu rajuli wa nutfatil mar'a. Sasa ukisoma hii asili hii,
Ndiyo maana utakuta kasam ipo pale, kiapo cha Mungu kipo, kwa sababu mwanadamu katokea kwenye udhalilifu mkubwa. Huyu mwanadamu ambaye anamuasi Mwenyezi Mungu kwa kila dakika, huyu mwanadamu ambaye ni kibri, huyu mwanadamu ambaye haonyeki, haelekeki, hakubali kwamba kuna Mungu. Mwenyezi Mungu akasema wawalidi wa mawalada. Ndio hapa katoa hoja kwamba mwanadamu kutokana na hiyo nutfa, kisha akawa pande la damu, akamumba akawa sawa sawa kabisa, ile pande la damu akalifanya sawa kabisa, kwamba atakayetoka mwanamume ni mwanamume kamili na mwanamke mwanamke. Faja'ala minhu zawjayn, akafanya ni mbea mbili, ile alaka pande la damu lile lile kukatoka kwamba hapa kuna mwanamume na mwanamke. Alaysa dhalika biqadirin ala ayyuhya almauta. Sema hivi, haliwi hilo kwa hilo, hawi Mwenyezi Mungu ni mwenye kuweza kuwafufua waliokufa? Sasa unapoona uzazi unaambatanishwa na siku ya kiyama, jua ni kitu kikubwa sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaapia. Unajua hata kwa kawaida ukiona mtu mkubwa ana hapa, jua hilo jambo kubwa, ndivyo sivyo? Lakini huyo anayeapa ni yule ambaye kaumba mbingu na ardhi. Na nimeandika andika hapa kidogo. Ukimuona huyu namna anavyokuwa katika tumbo la mama, wiki ya tano, wiki ya tano utaona ni kama kijitoto fulani cha chura. Sisi wote tumepita hiyo, yani kila uliokuwa wewe na mimi tumepitia hizo stage, kama kijitoto fulani cha chura hivi chenye mkia mrefu. Ikifika wiki ya sita bado anakuwa vile vile, lakini wakati huo wiki ya 12 siku ya 12 kunatokea kitu katika mwili wake, mwili wa mwanamke, kitu ambacho kilikuwa hakipo siku ya 12. Kunatokea kitu ambacho ni kama bahari, wanaita water bag, fuko la maji, tumezoea kuita chupa ya uzazi, lakini ile ni mfuko kabisa. Ule mfuko ni bahari. Ukiona mtoto anapiga mateke tumboni, jua anapiga mateke kwenye hiyo bahari. Ni bahari kabisa, ni maji. Hiyo haikuwepo kabla, huyu haijakuwa katika process ya kutengenezwa nani, ya kuumbwa mtoto mwanamke. Hilo hana, kwamba ana maji, ana fuko la namna hiyo, hakuna. Latokea wakati inapokuwa yeye sasa amebeba nani, ndani kumebebwa kiumbe. Ndio hiyo inaoshughulika na wamawalada, wawalidi wamawalada, na mzazi na kule kuzaa kwake. Anaona kile alichokizaa ni kitu ya ajabu. Lakini siku chache tu, kama siku tatu, siku ngapi, siku saba hivi, yule mwanadamu anatoka, mama anatoka kitu katika tumbo lake, kutokea dude tu fulani hivi ambayo inaitwa almashima. Wafasiri wote wa Qur'an wamelita almashima, wote almashima, lakini walivyoandika wafasiri wa Qur'ani kazi zake, nikajua almashima ndio placenta. Ni mahala ambapo mtoto hapo ndipo anapopatia lishe yake. Na namna kupata lishe, mtoto anaota nini? Kamba. Ile kamba inamuunganisha mtoto na mahala pale kwenye hiyo almashima, tuseme ni kama sahani yake ya chakula pale. Lakini pale ndipo anapojisaidia, pale ndipo anapopumua, pale ndipo anapokula, pale ndio kila kitu.
na anakuwa nayo hii mpaka wiki ya 36, maji maji yale anaweza kupungua kidogo mpaka atakapojifungua, anakuwa na kitu kama hicho. Lakini ukimtazama mwanadamu ukamsoma alivyokuwa ndani ya tumbo la mama yake, yani kuzaliwa kwa mwanadamu, unaposoma moja kwa moja unapata kwa nini Mwenyezi Mungu ameapa na mzazi na uzazi wake. Nikasema ni vitu vya ajabu sana, kwamba kumbe sisi tumewe kuishi kwenye bahari, kijidimbwi fulani cha maji huko huko ndani ya tumbo la mama, kunatoa kijidimbwi fulani vikizuri zuri, maanake maji yake yanakuwa ni masafi, na yule anaogelea pale siku zote anaogelea, kazi yake nayo ni kumkinga mtoto asiharibike, sababu yale maji yana dawa. Ndio yale maji, wakati mwingine nasikia mtoto kanywa maji baada ya kujifungua, ndio yale yale, huwa amezuiliwa kwenye kitu maalumu hivi. Ikiwa yale hayapo kwenye mwili wa mwanamke yote akaisha yale ghafla, huyo mtoto hawezi akaishi, si rahisi kuishi. Nimeona nitazame wa kiapo cha Mungu kwa mtazamo huu. Na Allah subhanahu wa ta'ala katika kuumba huko, ndiyo hayo maji ya ajabu kabisa. Utaona ajabu yake ni kwamba ndiyo yale maneno ya nikaona niichanganye na aya hii, alladhi ahsana kulla shay'in khalaqahu wa bada'a khalqal insana min tin thumma ja'ala naslahu min sulalatin min ma'in mahin thumma sawwahu wa nafakha fihi min ruhihi wa ja'ala lakum as-sam'a wal absara wal af'ida qalilan ma tashkurun. Ambaye Mwenyezi Mungu amefanya uzuri, amekifanya kizuri kila kitu alichokiumba. Alianza kumuumba mwanadamu kutokana na udongo, kisha akafanya kizazi chake kitokane na maji yaliyokuwa dhalili. Miongoni mwa hayo maji yanayohusiana na uzazi ni pamoja na maji haya ambayo yanatoka katika siku ya 12 ya ujauzito. Ni maji dhaifu dhalili, ndio maana hayanywewi. Mfano, ni mahala tu anaishi mtoto anaogelea hapo kwa miezi yake 9, wiki zake 40-41 anaogelea hapo, na ni dawa zile, anapakwa dawa, maji yale yana dawa maalumu ambayo haijawekwa na daktari wa aina yoyote, ni Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini ile wanasema amsaidia hata mjamzito akianguka kwa ghafla, basi ule mtoto haumii kwa sababu yuko kwenye maji, haumii. Mwenyezi Mungu mwenye anajua, Allah wa rasuluhu aala. Lakini la hasil, nimeona tupite mapito hayo, kwamba walidhin wa mawalada, kila itakavyokuwa tafsiri kwamba aliapiwa na Nabii Adam alayhi salam, pia ni jambo kubwa. Imekuwa kwamba kiapo hicho cha Nabii Nuhu alayhi salam na kuzaa kwake ni jambo kubwa. Kiapo hicho iwe ameapiwa nani? Nabii Ibrahim alayhi salam ni jambo kubwa. Kiapo hicho iwe ameapiwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ni jambo kubwa. Kiapo hicho iwe ni yale yanomtokea mtoto mpaka anakamilika ni jambo kubwa. Tafakari kwa makini kwamba tumbo la mama liwe ndio center ya mtu mpaka anatengenezwa, ukamilifu wake, kutiwa sura, hizi yote yametokea kwenye tumbo la mama, na tena kwa ratiba maalumu, kwa mpangilio maalumu, idha marra bin nutfati thintani wa 40 laila ba'atha Allahu ilayha malakan fasawwaraha fakhalaqa sam'aha wa basaraha wa jiddaha. Rawahu Muslim.
Na pia sana ni mutafakuna ale hadithi hii. Zitakapopita siku 42. Zitakapopita siku 42 za kiumbe kilichokuwepo tumboni. Mwenyezi Mungu anamtuma malaika tumboni hapo. Sasa mpaka kutumwa malaika ndani ya tumbo pia ni jambo la ajabu ambalo wewe mwanadamu hujui. Mama yule hajui kwamba kuna malaika katumwa pale, kapelekwa pale kwenye tumbo. Mtoto naye pia hajui. Na mume wa huyo mama pia hajui. Lazima hapo Mwenyezi Mungu apie kwamba wawalidin wa mawala, na kuonyesha kwamba uwepo wa mwanadamu katika dunia ni jambo la Mungu mwenyewe. Tuna pamoja. Uzazi ni jambo la Mungu mwenyewe. Lakini tafakari katika hali hiyo kwamba hadithi inasema idha marra bin nutfa, itakapopita nutfa, yani kile kiumbe, nutfa hapa kusudio ni yule kiumbe alikuwepo wapi? Tumboni. Zitakapopita siku 42, waangalia ni hesabu maalum. Ba'atha Allahu ilaiha malakan fasawwaraha. Mwenyezi Mungu anamtuma malaika, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio anayempa sura yule kiumbe. Kisha Mwenyezi Mungu ndio anayempa sura. Huwa alladhi yusawwirukum fil arhami kaifa yasha. Kaifa yasha, Mwenyezi Mungu peke yake huwa ni dhamiru fasli au dhamiru shani hiyo. Lakini alhasil ni kwamba inafidisha tafsis kwamba peke yake Mwenyezi Mungu, walladhi yusawwirukum, anayekutieni sura, fil arhami, ndani ya mafuko, fuko la uzazi, kaifa yasha, namna alivyotaka yeye, si ulivyotaka wewe. Binadamu si ana ubinafsi, lakini hana mchango hata mmoja kwenye sura yake, hana mchango hata mmoja kwenye umbile lake. Ndio maana sema kaifa yasha, namna alivyotaka Mwenyezi Mungu. Lakini hii aya, hali hii inatokea lini? Mtume Muhammad akaifasiri aya hii, ni siku ya 42. Siku ya 42 katika ujauzito ni wiki ya 6. Na hii wiki ya 6 ndipo ambapo moyo wa mwanadamu hufanya nini? Hufanya unafanya kazi vizuri zaidi, mpaka unaweza sasa ukasikika namna unavyopiga ule moyo. Ni hii kuanzia wiki ya 6 unaweza wakadetect kwamba hapa kuna moyo unaocheza. Lakini zaidi ya hapo inakuwa ni shida kudetect. Hili latosha kusema wawalidin, kuapa na wawalidin wa mawalada, na hapa kwa mzazi na kule kuzaa kwake, na hapa kwa mzazi na alichokizaa, na hapa kwa mzazi na aliyemzaa. Ukifanya hiyo mani mausulia, ukaifanya hiyo mani masdaria, ukaifanya hiyo ma kwa maana ya man, yote yanaingia. Lakini kiapo hiki pia kitafakari kiapo cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mtoto kwamba ana ratiba mpaka ya kusikia. Lakini kabla hapo Mtume Muhammad SAW, haya anayajuaje? Anayajuaje? Kwa sababu ili wajue haya niki uwe umeishi baada ya mwaka 1677. Ukijua hayo utaeleweka. Lakini kabla ya miaka hiyo hueleweki, kwa sababu haya yanaeleweka kwa ugunduzi wa microscope. Darubini. Darubini imegunduliwa mwaka 1677. Tuko pamoja? Lakini soma vitabu vyote vya embryolojia. Mimi ninacho kitabu kinachoitwa Human Embryology. Embryolojia ni ilmu al-ajinna, yani ilmu ya hawa viumbe walikuwepo
tumboni, yani ilmu aljanin, jamu yake ni al ajinna. Soma utakuta kwamba kuanzia wiki ya sita, wiki ya sita ujauzito ndipo ambazo, ndipo ambapo viungo vya mwanadamu vyaanza kujitokeza, na haswa baada ya siku wiki ya sita na wiki ya nane. Wiki ya nane vimejitokeza viungo vingi sana, ndio maana sema idha marra binutfa. Ndio maana wengine wataalamu wa elimu hizo wakasema ni wiki ya saba na nusu, tayari hapo imepita wiki ya sita, si ndio? Ishapita siku 42 ambapo mtume kasema idha marra binutfa thintan wa 40 thintan wa 40 laila. Ikipita tena sio siku, ikipita ni usiku, ule usiku 42 ukishapita ule, basi hivi viungo vyetu ndipo vilipoanza kujitokeza, na wiki ya nane vinajitokeza vizuri zaidi. Lakini binadamu hapo hajulikani ni kitu gani. Hapo binadamu anajulikana sasa, umbile lake limeanza kujulikana kwamba hili ni umbile la, lina mwelekeo umbile la binadamu, wiki ya nane. Kabla ya hapo, wiki ya tano hajulikani sana, hajulikani kabisa. Wiki ya sita hajulikani mwanadamu ni kiumbe gani, kitumboni. Wiki ya saba hajulikani, yani ukikitoa kile ujuzi huwezi kujua kama kitu gani. Wiki ya saba. Lakini kwanza wiki ya nane utaona ni kijibi na adamu kidogo, kama nchi ndili hivi nchi gapi. Kidogo dogo. Hapo ni mtu wa nchi nchi kijinchi tu hivi. Sasa lakini hicho kijinchi ndio dude kubwa, sasa limezaliwa kubwa, lafanya vurugu duniani. Vurugu ambaye Mungu yupo ambaye atadanganyana tu. Ndio maana yule mshenzi mjinga mmoja yule alikuja wakati wa mtume Muhammad na kipande cha mfupa, alirudishwa. Qur'ani ilimrudisha kwenye uzazi. Akaja akamsalifu mtume, kashika kipande chake cha mfupa. Afu mwambia mtume atarallaha yuhii hadha ba'da ma qad ramma. Wewe kweli wafikiri kwamba Mungu atafufua hiki baada ya kuwa kimechakarika, si chochote si lolote, mfupa ambao hauna nyama, mfupa ambao hauna uhai hata kidogo. Kwa hiyo wewe Muhammad wafikiri atafua hii? Hakuwa nani yule Ubay bin Khalaf. Lakini ukisoma kule kwenye Sira ibn Hisham anasema ni Al-As bin Wahi. Lakini al-Hasil yule tu aliyekuja na kile kipande cha nini? Cha mfupa. Kuonyesha kwamba uzazi ni kitu kikubwa, Mwenyezi Mungu alirudisha jawabu kwenye uzazi. Tumana sawa walidi wa mawarada. Inna khalaqnal insana min nutfatin fa idha huwa hasimu mubin. Wa daraba lana mathalan wa nasiya khalqa. Qala man yuhyil idhama wa hiya ramim. Qul anshaha awwala marra. Qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra. Wa huwa bikulli khalqin alim. Haya ndo majibu ya watu wote kwa namna hiyo, kama Ubay bin Khalaf. Anasema hakika sisi tumemuumba binadamu kutokana na nutfa. Nutfa sio jaliwa, yule mdudu yule. Na wanatoka wengi, la zaidi ya 500,000, kutoka mpaka 500,000 milioni. Sasa tumemuumba kutokana vitu hivi dhaifu. Lakini nasikia mahala wa daraba lana mathala wa nasiya khalqa. Anatupigia mfano, ananipigia mimi Mwenyezi Mungu mfano, na anasahau historia ya umbile lake, asili ya umbile lake, kwamba wanasiya asla khalqihi, wanasiya khalqahu. Anasahau ya asili ya nini? Umbile lake, kwamba katokana na nini? Qala, asema mayuhila idhama wa hiya ramim. Nani ataweza kufufua hii mifupa na hali ya kuwa imechakarika? Qul yuhyiha alladhi anshaha awwala marra. Sema atakayefufua ni yule ambaye alihuisha mara ya kwanza, alipa uhai mara ya kwanza. Wa huwa bikulli khalqin alim. Alhasil,
aya za Qur'ani za tafsiri hiki kiapo. Wa walidhi wa ma walada. Mpaka hata katika baath ufufuo umechanganywa na kiapo. Ufufuo umechanganywa na kiapo cha Mwenyezi Mungu. Kwamba in kuntum fi raibin min al-baath fa inna khalaqnakum min turabin thumma min nutfatin thumma min 'alaqatin thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqatin linubayyana lakum wa nuqirru fil arham ma nasha'u ila ajalin musamma. Mpaka mwisho hiyo aya ni sura, nadhani sura 22 ya 5. Ikiwa nyinyi mna mashaka na kufufuliwa, angalia uzazi ulivyoingia, ndio hiyo walidi na mawala daingize hapo. Ikiwa nyinyi mna mashaka na kufufuliwa, hakika mimi nilikuumbeni kutokana na udongo, kisha udongo ukawa ni nutfa, mbegu ya uzazi, kisha mbegu ya uzazi ikawa pande la damu, kisha pande la damu likawa pande la nyama. Hilo pande la nyama lenye kutoa maumbile na silokuwa na maumbile, lenye kutoa maumbile. Lengo linu bayina lako, ili tuwabainishieni aya za Mungu. Miongoni mwa aya za Mungu zinazobainishwa ni hiyo wa walidhin wa mawalada. Miongoni mwa aya za Mungu zinazobainishwa ni utukufu wake, uwezo wake na kila kitu chake. Kasam imebeba, kiapo cha Mungu kimebeba uwezo wa Mwenyezi Mungu. Yani kwenye kiapo atakiwa utazame, uende utadabur mpaka uone uwezo wa onyeshe watu uwezo wa Mwenyezi Mungu katika kila alichokiapia. Ndio lengo la kasam. Kuna ayati la uonyeshe aya za Mungu ndani ya kila kiapo. Kwa hiyo hapa kiapo nini, uzazi kuchanganywa na ufufuo, yaonyesha kwamba ni siri pia hicho kiapo. Kwamba ukielewa vizuri kuzaliwa kwako, yani hutoweza kukanusha kufufuliwa, kwa sababu namna tulivyozaliwa ni kama vile tumefufuliwa. Ndivyo sivyo? Kwa sababu kharajna min al-adam ila al-wujud. Tumetoka kwenye kutokuwepo mpaka kuwepo. Tulikuwa kwenye udongo. Mpaka sasa tupo, alafu tutakuwa hatupo, alafu tutakuwa tena, tutakuja tena kuwepo. Na katika kutokuwepo kwetu tulikuwa hatujuani. Si ndivyo? Kila mmoja akaingia kwenye tumbo la mama yake, ilikuwa yani Allah kwa Mungu uwezo wake. Yo walidi na mawalada, mimi naona mimi mambo mengi. Sasa ndani yake hapo kuna mpaka vyakula vipo. Kwa sababu mbegu zote za uzazi, ama mwanamke mwanamume, yatokana na chakula. Na chakula chenyewe ni protini. Na hivi vyakula vyote si tumevikuta tu. Adam kakuta kuna mahindi, kuna mchele, kuna nini, kuna nini. Hakuna alitengeneza. Vipo tu vimewekwa, kukawa hiki kwa kukuza mwili, hiki kwa kupa vitamini mwili, kinga mwili, hiki su kufanya hivi. Alhasili wa walidhin wa mawalada ni kwamba imebeba ujumbe mzito sana kama utakwenda nayo ndani. Ni kwamba kwa nini sasa kuna mukarana gani kati ya uzazi na kufufuliwa? Tukasema mukarana wake ni ile hali ya kutokuwepo juu ya ardhi. Wote tuliozaliwa tulikuwa hatupo juu ya ardhi, na waliokufa hawapo juu ya ardhi. Tutakapokufa tutakuwa hatupo juu ya ardhi, kisha tutatolewa chini ya ardhi tuwekwe juu ya ardhi, tutapatikana tena. Ni kwamba hapa kuna mukarana, kuna ufanano wa kuzaliwa na kufufuka. Tunakuwa pamoja. Hao wenzangu naulize, mwaka 1900 ili nifanye insafu niulize swali ambalo tutaenea wote. Mwaka 1920 tulikuwa wapi? Mimi nimetafakari, nimeshindwa. Labda wenzangu mnajua. Wewe mwenzangu unajua ulikuwa wapi? Hukuwepo. Kama hukuwepo,
ina maana kama vile ulivyozaliwa hivi umehuishwa, kama vile kufufuliwa, maana kufufuliwa kuhuishwa, sivyo? Kwa hiyo kwa hilo Mwenyezi Mungu anasema walidhi wa mawalada, zingatia mzazi na alichokizaa, utaona hakika ya utukufu wa Mungu na hakika ya aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana walidhi wa mawalada ndani yake kumebeba ujumbe mzito mpaka ujumbe wa ufufuo. Maana kile mdudu, mdudu kama vile kafa, maana kinakuwa pande la damu tena. Kwa kama vile hili hapa pande la nyama, eh, ni kiumbe huyo. Hilo pande la damu halina mdomo, halina chochote. Pande la nyama halina mdomo, halina chochote. Na wewe unakwenda mpaka inatokea mdomo, inatoka masikio, inatokea pua, inatokea macho, inatokea kila kitu ndani ya tumbo la mama, lakini pia mdomo wako hautumiki kula. Watumia kamba inaitwa kamba ya kitovu. Na alhamdulillah Mwenyezi Mungu anajalia kila anayezaliwa anaonyesha ushahidi wake kwamba hii ndio ulikuwa ndakula nayo. Kuna anayezaliwa ana ile kamba ya kitovu, utakuwa mtu wa ajabu. Yawezekana, lakini utakuona wa ajabu. Unafahamu? Lazima itoke ile kamba ya kitovu. Watu ndio wanakata ile, wengine wanaizika. Ile na nini, na mtu akitaka kutamba na mje asema pale ndio kume mezigo kitovu changu. Ni kamba tu ile kitovu, kitovu chako bado unacho, lakini ile kamba ya kitovu ambayo ndio kwa kutumia kula ukiwa kwenye tumbo la mama. Mwenyezi Mungu Qur'ani hatuiwezi. Tuishie tu walidi wa ma walada. Subhanallah bihamdika. أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله. من يزمنه أتجالي ربيع القلوب كتبنا القرآن. هي قرآن يندر ربيع قلوبنا وشفاء لما في صدورنا برحمتك يا أرحم الراحمين. وصلى الله وسلم على محمد رب العالمين.